Akeria ari igogona inerea madhiko maure wane muruga mireri munene waru hogeru wa kuhurana na dawashi ya kurefia neruwa na kadago kufruri ni Victor Okioma. Munini uwa president rigadhega shagwa ugeite dare na haho kuwa na rairani ya kuruhaneti na dhirikari ya Kenya Kwanza. Zirikari sinilipigania. There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusoka hata inchi moja. Wale raisa mirete tumuwakaribisha tufanya kazi pamo. For one country. Agesha okia miario ili irekere ilio ni mutogoria wa kia makia DAP Kenya Eugene Wamalwa. Igie rigadheko ihoga kumana na raira gukoro are dhirikari nereu. Rigadhego ete dare nye nyo na dage igatika dhirikari ne. And see as Eugene I have had you. Don't worry my brother. Kwa hii serikali hii, mimi ndiyo mwenyewe niko ndani. Hata kukija kamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko ndani. Hida ni oreu, rigadhe ni ore tiege tomiki ya reta na reakiri ya konyititha ni arore re retue kaga rea kukafira. Ede aria age masha okanereria ado ao gotirewe kilaga siyoria siye koishi yao. Natebea siya mesema watu wa ungane watu ya western. Sija sikia mtu na muingilia tine ukabila. Lakini mimi kutoka mulima nikisema watu wa mulima ungane. Ukabila, ukabila. Kwani hiko sheria gapi kwa hii Kenya? Iko sheria ya mulima na Kenya wengine. Ukiri oguo, alia meku magareti ya gashaguwa ni mekiri ile siyuri ya siyakabu ni ya andani. Ili ya ile ilikana kuwa ya uramati uwa kiharo kinene kia dege kia Jomo Kenyatta. Na oho uga iwa besha siyakaunte oke okay, yumeria. Your Excellency, how can we sell our airports? What is it? How can we take 14 airstrips and give them to an Indian company? Nobody knows the agreement and what has been signed. We have 5,000 employees with the Kenya Airports Authority and nobody knows where these people are going to go. It's a team that has a dubious record. Why is it that the Kenya Kwanza government is in a hurry to bring this company with an internationally dubious record to hand over our airport, Jomo Kenyatta International Airport. Pesa hiyo nakuja kuwa ugatusi. Unahitaji fedha ifike mashinani ili tufanyia watu wetu kazi. Kaunti hizi nyingi sasa vile naongea saa hii, ile mshahara, wengine wamelipa mshahara miezi mitatu iliyopita wanatumia bank loan. Hadu ini Inooro TV, ritoria kwa nikuwa, Waboshi.